Rasi, mbona upo hivyo? Unalia nini? Mjomba. Mjomba, nahisi kabisa sitoboi. Siwezi mjomba. Utoboi kivipi? Mjomba, mimi ndo najijua mjomba. Mimi ndo naipitia hizi changamoto mjomba wangu. Bado na safari ndefu sana maisha. Bado. Niamini mimi. Mungu atakusaidia. Utapona. Na utakuwa sawa kabisa. Usikate tamaa na kujiua mwenyewe kifikra. Mimi bado nakuhitaji. Dunia bado inakuhitaji. Bado na mambo mengi sana ya kukamilisha. Usifikirie kufa. Ujumbe wangu hapa mjomba, nilikuwa naomba umfikishie Gladness. Usiufungue mpaka umfikie mjomba. Kwa hiyo wewe mjomba, umeamua kutoa maisha yako kwa ajili ya Glad, sio? Sasa hujanichukulia muogo jamani, mimi njaa inaniuma. Usijali basi. Tenda kuchimba hapo mbele. Ndio ufanye hivyo kwa sababu mimi tumbo langu sasa hivi nataka kula. Sijachelewa. Tukitoka hapa tenda kukuchimbia pale. Bla. Nisikilize. Unajua nakupenda sana Glad. Najua. Na mimi jinsi nilivyo siwezi kufanikiwa kwako. Unamaanisha nini kusema hivyo? Glad, mimi sina pesa ya kuweza kuwa na wewe. Sina kipato cha kutibu maradhi yako. Nikijiangalia hivi nilivyo na maisha tunayopitia, naona kabisa siwezi kufanikiwa. Mbona unapambana sana Lasi? Na mapambano yako ni makubwa, hata mimi nayaona. Unalima, unapata hela tunakula. Unapambana kadri ya uwezo wako. Glad, napambana huko. Nalima robo eka napata shilingi 2,000, 3,000. Robo eka shilingi 10,000 tunalima watu watatu napata shilingi 3,000, napata nini? Tukipata tu pesa kununua sukari, tumekunywa chai asubuhi, mchana tunatizamana.
siku ndo Mungu anajua. Hivyo unaamini kweli mimi nitapata pesa kutibua ukapona? Glad, kwa hali ya maisha ya huku siwezi kutibu maradhi yako. Mimi naenda mjini kupambana ili niweze kukusaidia, niweze kutibu maradhi yako. Asa huko mjini unaendaje? Na una hata ndugu Lasi. Hujai kuniambia kama una ndugu mjini. Na unaenda unafikia wapi? Ile miji ya watu ujue. Tafadhali usiondoke. Baki na mimi Lasi. Mjini kuna watu kama mimi. Na mimi naamini nikienda nitampata tu wa kunipokea. Nitaishi. Nitapambana huko moyoni mwangu nikijua kuna mtu ninayempambania. Black, niruhusu niende. Sawa. Lakini naomba niahidi kitu. Niahidi kama utarudi. Utarudi kwa ajili yangu mimi. Nitafanya hivyo. Nilikupa moyo bila masharti, kila tabasamu nilificha kivuli, kila ahadi ilikuwa na mwisho. Hamna mtu yoyote mwenye thamani katika hii dunia zaidi yake. Umekuwa kama enzi, unakufa kwenye kidonda chake. Niliona macho yasiyosema kweli, nikajifanya kipofu kwa sababu ya wewe. Niliona macho yasiyosema kweli, nikajifanya kipofu kwa sababu ya wewe. Oh, Rasta. Oa, Lasi vipi? Oa, nini sasa? Wewe kaza. Ni kazi vipi wakati Lasi unaumia mwanangu na mimi? Nisikilize. Vipi kwanza shemeji? Anaendeleaje? Oa Lasi, unajua umeumia? Hebu kaa kwanza. Oa Lasi, unaniambia ni kazi wakati tushaumia namna hiyo mwanangu? Alafu saizi naiti gari mwanangu. Nashukuru kitu kimoja Lasi. Mimi nafanya yote kwa sababu ya shemeji. Muda wote nimekuwa kumwazia tu. Nikicheki ndugu yangu hauna uwezo wa hili swala. Ndio wani wakakufosi. Ili mtuweke mambo sawa. Lasi, sio kwa kufosi huku rafiki yangu. Uone kama unajiweka maisha yako hatarini rafiki yangu,
shemeji yako atakuwa sawa tu muda wote. Sasa wewe unajisikia hivyo mwanangu. Mapambano gani hayo hapo sasa? Na kwa nini upambane kiasi hicho? Rasta, mimi na wewe tuanza kusaidiana leo. Alafu ni jeraha dogo tu. Kamata. Ndani kuna pesa. Mimi sijui kama ni shilingi ngapi. Ila naamini itatosha. Mimi natoka. Lasi, unafanya yote kwa ajili gani mwanangu? Sikilize. Basi. Hapa nilipo nataka. Mimi najua tutaonana tu. Ila Rasta, mtunze shemeji. Zingatia. Nilikuona kwa mapenzi moyoni mwangu, nikasema ni wewe tu. Ulinionesha dunia mapenzi, sikujua uhai wangu ni wewe tu. Nilijitoa bila hofu, nikakuamini bila mipaka. Sikujua nyuma ya tabasamu kulikuwa na maumivu. Lasi. Vipi mwanangu, tunaendelea na kazi, umekuja umekaa pembeni? Mwanangu mimi nimekuja kupumzika kidogo, sielewi. Sasa wewe unasema umechoka. Alafu sasa hivi bado mapema, ndo kazi tumeanza sasa hivi. Unategemea tutaingiza hela kweli hapa? Naomba unisikilize ndugu yangu. Hii kazi tunafanya kwa sababu ya mimi na wewe. Lakini pia ukiachana sisi, kuna mtu tumemwacha nyumbani. Tena huyo mtu tulomwacha nyumbani, afya yake haifanani kabisa. Inatakiwa tupate pesa ndipo akae vizuri kiafya. Sasa kama mapema tu hivi unasema umechoka, unafikiri tutaingiza kipato gani hapa cha kuweza kumsaidia yeye na kujisaidia sisi? Nisikilize ndugu yangu. Usio wakati wa kukata tamaa. Kazi asubuhi, jioni mahesabu. Lasi, huu mwili mwanangu, unapofikia muda umechoka unatakiwa kupumzika. Si umenielewa? Ukiforce mwanangu, haya makazi tu hayaishi mwanangu. Lasi, itabidi utambue kwamba ile familia wewe ndo kila kitu ndugu yangu.
Shemeji yule hawezi kupata huduma yoyote kama ukikaa kimya. Inabidi utambue kwamba shemeji anategemea kwako kila kitu. Alafu kingine, hakuna mwenye kitu kati yetu. Sasa wewe ukichoka, nani atamhudumia shemeji? Ile hali ya mwanamke ndio inanifanya mimi nihangaike hivi. Kwa sababu mimi najua yule ndo shemeji yangu, anatakiwa akae sawa. Kuna siku mimi nikiwa sina, nikifika kwako napata. Anayeandaa mambo yote ni shemeji. Sasa tukimwacha katika hali ile, itakuwa haipendezi kiukweli. Tuhangaike tumsaidie shemeji. Basi poa mwanangu, nimekuelewa kicha wangu. Tufanye kazi ndugu yangu. Naona hapo umefurahi. Ndio. Tukamwagike mwanangu. Sawa. Au sio? Leo mpaka unajua? Mpaka morning. Wenzetu mwanangu. Yegele yeche. Oya Lasi. Mzigo uliotoka mwanangu ndio hapa. Baridi mimi naishi na yeye hapa mwanangu. Wewe hapo utangaya mazingira gani, jinsi gani unaishi na shemeji? Nazuiaje sasa Lasi 2000 unatoboa vipi hiyo mwanangu? Nisikilize mwanangu. Kama kula hapa wote tumeshakula. Mimi hii shilingi 2000 inanitosha. Wewe baki na 10,000. Nenda kamzingatie na shemeji. Oya Lasi, unajua tumeumia wote sawa mwanangu. Huwezi kuniachia mimi hela nyingi wewe ukachukua 2000 eti ukasema unatoboa kwa sababu umeshashiba. Huo uongo mwanangu. Umenielewa? Mimi shemeji, nisikilize Lasi, shemeji yako atakuwa sawa, lakini wewe piga pasu mwanangu. Unielewa? Kaka, hii pesa mimi kwangu haina majukumu yoyote. Na kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kama kula wote tumeshakula. Wewe baki na hiyo pesa. Tambua mimi nahangaika kwa sababu ya wewe na shemeji. Mimi sitaki kabisa shemeji yangu ateseke. Na hali anayoipitia kwa sasa mimi naijua. Baki na hiyo pesa. Nitakusaidia ndugu yangu. Sawa? Kuwa free mwanangu. Mimi nimetoa kwa moyo wangu. Sihangaike wala. Twende tukapumzike. Au sio? Baridi. Oya. Twende baba. Ndio mke wangu unaendelea? Bado najisikia vibaya, lakini unajua siwezi kuwa sawa mpaka nifanye operation. Nalijua hilo mke wangu. Ndio maana naenda lesi. Nafanya chochote, nafanya kazi yoyote ili nipate pesa nikakutibia mke wangu. Najua unavumilia. Sawa, lakini nitajikaza tu hivyo ili niwe sawa. Mvumilie mke wangu. Hivi vipi yule rafiki yako Lasi yupo kweli? Lasi yupo. Na hata kwenye sherehe zetu naona naye na niko naye. Nimemkumbuka sana, mbona hataki kuja hata kuniona? Mke wangu atakuja kukuona. Hata kwenye kazi zetu huwa anakuaga naye. Pia naye anakuulizia sana. Ila akipata nafasi atakuja kukuona. Sawa, lakini kimya chake kimenichanganya sana.
Kwa nini kimya chake kukuchanganya? Rasi ni rafiki mzuri sana, na hujawahi kuwa na rafiki mzuri kama Rasi. Unalijua hilo mume wangu? Nalijua mke wangu. Rasi ni rafiki yangu mzuri sana, ananishauri, tunasaidiana kwenye mambo mengi sana. Hilo usijali, akipata nafasi atakuja. Ondoa sasa. Basi mwambie aje hata nione japo kidogo, nimemkumbuka sana. Sawa. Sawa mume wangu, ngoja basi mimi nipumzike kidogo. Nilijitoa bila hofu, nikakuamini bila mipaka. Sikujua nyuma ya tabasamu kulikuwa na maumivu. Kumbe mapenzi yako umeyachanganya na sumu kali inayoua taratibu, bila kelele, bila damu. Karibu bwana. Leo kidogo ana furaha leo. Dadi, leo nimekuletea Rasi sasa, maana umemuulizia sana. Rasi anakuulizia na wewe unaniulizia. Kwa hiyo naona hapo sasa utakuwa umepata furaha. Rasi, ukishasalimiana naye, hakikisha umembeba hapo umeondoka naye kabisa. Kama Zuena. Bwana mimi sitaki usumbufu hapa. Unajua hata mimi nikimwangalia hivi na enjoy kwa sababu nimeona kama leo ana furaha. Unasikia ndugu yangu? Naomba maji nini? Maji ya kunywa. Safisha koo kidogo. Basi sawa. Akaleo kamefurahi. Nilikuona kwa mapenzi moyoni mwangu, nikasema ni wewe tu. Ulinionesha dunia mapenzi, sikujua uhai wangu ni wewe tu. Nilijitoa bila hofu, nikakuamini bila mipaka. Sikujua nyuma ya tabasamu kulikuwa na maumivu. Kumbe mapenzi yako. Pole, na pia naomba unisamehe sana. Najua nilikosea. Unazungumzia nini? Kuhusu nini? Na wewe ni nani kwani? Nilikuona kwa mapenzi moyoni mwangu, nikasema ni wewe tu. Maji. Jiwa. Fly kweli yani. Nikakuamini bila mipaka. Sikujua nyuma ya tabasamu kulikuwa na maumivu. Kumbe mapenzi yako umeyachanganya na sumu kali inayoua taratibu, bila kelele, bila damu. Penzi lenye sumu kali linaniua, lakini nalipenda. Ninaku
Alafu Lasi, mbona leo uje na ule mzola wako jamani? Mimi siku nyingine ukija nao nitauiba. Haina shida, nikiondoka naye nitampa je nao. Kweli? Usijali wala nini. Sawa, nitashukuru kama utafanya hivyo. Bwana Grace hapa. Grace Gadi, umefurahi kumwona Lasi kapona alivyo. Nikakuamini bila mipaka, sikujua nyuma ya tabasamu kulikuwa na maumivu. Kumbe mapenzi yako umeyachanganya na sumu kali inayoua taratibu, bila kelele, bila tamu. Glad. Vumilia mke wangu. Vumilia kukuchi. Tumbo linaniuma sana. Sawa, nitakutafutia dawa. Lakini hali inazidi kuwa mbaya mwanangu. Leo nimeenda haja ndogo, damu nyingi zinanitoka. Pole mke wangu. Haya ni majaribu yanayopitia, ila amini, kukikucha kila kitu kitakuwa sawa. Mume wangu, Naam. kama vipi tu niende tu nyumbani, nisije nikakufia hapa. Utapata gharama kubwa kunisafirisha, afu najua kabisa una kitu. Mke wangu, usiseme hivyo. Huwezi kufa, na wala siwezi kukupeleka kwenu. Si unajua kwenu umeondoka vipi? Walikufukuza kwa ajili yangu, alafu leo hii nikurudishe kwenu tena ukiwa na hali kama hii. Unafikiri mimi watanichukuliaje? Hapana, hata usifike nyumbani, wewe nipeleke tu mpaka stendi pale kijijini kwetu. Nitaenda mwenyewe nyumbani. Hapana mke wangu, siwezi kukupeleka kwenu. Alafu ukiangalia na hali uliokuwa nayo, ina maana mimi nitaonekana nimeshindwa kabisa kukuhudumia na nimeshindwa kabisa kukutibia. Hapana, siwezi kukurudisha kwenu. Halo. Poa, mambo vipi? Lasi, mke wangu amezidiwa vibaya mno. Yaani tofauti na nilivyomwacha mchana. Ameenda chooni, amejisaidia damu. Alafu kinachonichanganya zaidi, anadai nimrudishe nyumbani kwao. Na mrudishaje na hiari? Kwa hiyo nimeona ngoja nikupigie wewe, ujaribu kunipa ushauri rafiki yangu. Nimechanganyikiwa rafiki yangu. Sijui naanzia wapi na malizia wapi. Analia tu hapa. Anataka kurudi nyumbani.
Unakuja sasa hivi? Sawa rafiki yangu. Aya, poa. Mume wangu. Naam mke wangu. Huyo ulikuwa unaongea naye ni Lasi? Ni Lasi. Kwa nini sasa umemsumbua? Kulikuwa hakuna haja ya kumwambia yote haya. Hapana mke wangu. Unajua Lasi amekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo siwezi kufanya maamuzi yoyote. Lazima nimshirikishe. Ndio maana nimempigia. Nione anaweza kunisaidia vipi. Lakini ameniambia sasa hivi anakuja. Muda sio mrefu atafika hapa. Sawa. Pole mke wangu. Utapona tu. Sawa. Kwa jina naitwa Magula. Nimetokea hapo. Bila shaka wewe ni dada yake Gladi. Sawa. Kuna mazungumzo tuliongea na Gladi juu ya afya yake. Lakini nikaona sio mbaya nije niongee na wewe kuhusu juu ya maradhi ya Gladi. Nilikuwa naomba niende naye mjini nikamtibie yale maradhi. Alafu akishapona nirudi naye hapa nianze taratibu za kumuoa. Yaani umeongea na Gladi na amekubali kwenda na wewe mjini? Amenikubalia, ila akaniambia kwamba nije nijaribu kuongea na wewe, kama utalizika basi nifanye naye safari. Nikasema sio mbaya, ngoja nifike hapa ili nikuelezee. Sikiliza kakangu, kwanza samahani. Mimi ni dada yake ndio, lakini wewe sikujui. Sijawahi kukuona, ndo nakuona. Hivi unatoka ulikotoka kule, hata kama ni wewe unakuja kuniambia nini nichukue mdogo wako niende naye mjini? Kwa misingi gani? Ni kweli, lakini niliguswa tu na maradhi aliyokuwa nayo. Sikiliza nikwambie. Najua mdogo wangu ana maradhi. Na mimi dada yake napambana vyovyote vile ili apone. Lakini kuniambia nichukue mdogo wangu nikukabidhi wewe uende naye mjini. Akipata tatizo namtafuta nani? Wanadamu sisi tumeumbwa maradhi ndio. Au umetoka naye hapa bahati mbaya ameenda amekufia kule. Najua na nani kwa ndugu yako wewe, najua ameondoka na yaani najua umemchukua ndio. Yule ni mdogo wangu. Ila siwezi kukukabidhi mdogo wangu ondoke naye. Dada yangu, hapa mimi nimekuja kama vile kujitambulisha. Ndio maana sijataka kufanya maamuzi yoyote bila kufika hapa. Na mimi nimeguswa kwa hali aliyokuwa nayo. Na hapo ukiangalia kijijini, huduma nyingi hakuna. Lakini mkiniruhusu niende naye mjini, nitamsaidia na imani atakuwa tu vizuri. Nisikilize nikwambie. Swala la kukupa mdogo wangu haliwezekani. Tumezaliwa hawa wawili tu. Hivi mimi ni mtu gani na akili zangu timamu nimtoe mdogo wangu kwako kwa mtu nisiyemjua? Nampenda sana mdogo wangu. Nitampambania mwenyewe, atapona. Najua mjini kuna hospitali nzuri ndio. Lakini siwezi kukupa mdogo wangu. Siwezi kumpa mtu nisiyemjua mdogo wangu. Kakangu, nadhani kama kukuambia vizuri, mimi ndo dada yake ndio. Kwa naomba hicho ulichoniambia siwezi kukikubali. Naomba uondoke. Sawa. Mimi tu niliguswa na jinsi hali halisi ilivyo. Kama nitakuwa nimekukwaza ama nimekuuzi ama nimeongea vibaya, basi naomba unisamehe. Sawa, unaweza kuondoka. Oya Lasi. Oya. Pita mlango wazi.
Ndio. Nini shida? Tatizo limejirudia. Wazi. Mtu anaumwa. Ndio maana nitaka kwanza niwapishe nyumbani. Nisije nikamfia hapa. Hapana. Wewe huwezi kwenda nyumbani. Mimi nipo nitakusaidia. Si ndio Lasi? Ndio. Hata mimi nimwambia. Hawezi kurudi nyumbani akiwa na hali kama hiyo. Na ndio maana nikamwambia ngoja nipigie Lasi simu. Unajua wewe ni rafiki yangu. Unanipaga ushauri mzuri sana. Bora na wewe umwambie. Na hisi atakusikiliza. Sikia Lasi. Huyu mtu yuko serious. Tukaita masala tamkosa. Muandae. Kesho anaenda kufanya operation. Lasi, hela utapata wapi? Kuhusiana na hela niachie mimi. Wewe muandae. Biela. Ili jina lao mlidulia wapi? Sina muda kupoteza. Bwana. Sasa hivi nilikuwa nakufananisha ni wewe au? Bwana karibu sana. Asante bwana, ni mimi bwana. Habari za siku? Bwana salama bwana. Yaani nimetoka tangu kule kote na angaza. Kule bwana ni pale au ni wapi? Bahati nzuri sasa na kuona na wewe unachomoka nikasema ndo yule ndugu yangu. Basi kwangu mimi sio pa kupotea. Ndio. Yaani mimi nikikupa ramani nzuri huwezi kupotea. Na nyumba yangu ndio hii hapa. Hichi kibanda unachokiona. Hakika leo nimefika. Akupotezi kabisa. Yaani ukitoka kule mpaka huko kote unapaona ndo pale. Huwezi kupotea. Sawa bwana. Basi vizuri, karibu. Asante bwana. Asante sana. Karibu basi nyumbani. Hakuna shida. Bwana nimekaa leo nikasema ngoja nije nikuone ndugu yangu. Ndugu yangu, huu ujio wangu hapa ni kuna binti mmoja anaishi maeneo haya. Mweupe hivi, ana macho mazuri. Jina lake Biera. Hapana. Sio Biera. Atakuwa nani huyo? Kuna jina alitajia hivi bwana. Grady. Ya. Grady. Sasa Grady ndio Biera. Ni kweli Grady ni jina lake. Lakini jina lake maarufu anaitwa Biera. Biera ndio jina lake la asili na alipewa na marehemu bibi yake. Kwa kipindi hicho yuko hai na yuko sasa hivi ameshafariki. Unajua wasichana hawa bwana, huwa wanapendaga majina mazuri, yale majina yao ya asili huwa wanapenda kuyaweka pembeni. Hawapendagi kabisa mtu mgeni awe anayajua. Haswa. Unajua
Watu wanapenda majina ambayo yanasikika vizuri kwenye masikio kwa watu. Sasa hayo yote tuachane nayo. Kuna kitu ambacho maalum kimenileta mimi. Yule binti bwana nimempenda sana. Nikaona sio mbaya nije kwako. Labda kuna mawili matatu unayajua ya yule binti. Maana nisije nikaingia miguu miwili kumbe kuna vitu vingine mimi sivijui. Ila wewe ndugu yangu ukawa unavijua. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nije kwako. Kiukweli kitu pekee ambacho naweza kusema yule binti ana shida yoyote. Ndio. Ila ana changamoto. Ana maradhi yanayomsumbua kwa muda mrefu sana. Sasa kwa kijana kama wewe kuishi na binti kama yule nafikiri atakusumbua sana. Ni bora ukaangalia namna ya kupata binti mwingine ili sio kapata mzigo mkubwa. Asante sana ndugu yangu kwa kuniambia haya yote. Ila kuhusu maradhi ni kawaida. Hata mimi ninaweza nikaumwa. Pia mtu mwingine anaweza kaumwa. Unajua ukimpenda mtu katika hali ngumu ama hali ya maradhi basi hata yeye atakusamini. Hata kwenye uzima utaishi naye vizuri tu. Mimi naona hayo maradhi yake sio kigezo cha mimi kumkosa. Unajua ukipenda boga lazima upende na uga lake. Okay. Basi kwa jambo hilo tuwe tukaongelea nyumbani. Nyumbani. Sawa, hakuna shida ndugu yangu. Bwana una maeneo makubwa sana. Niliona macho yasiyosema kweli, nikajifanya kipofu kwa sababu ya wewe. Niliona macho yasiyosema kweli, nikajifanya kipofu kwa sababu ya wewe. Sasa sijui atakuwa ameenda wapi. Mida ya shamba hii mume wangu atakuwa shambani, mjomba analima. Wewe shambani kwako kwenyewe unapajua? Kama vipi twende? Sasa hivi? Lakini ni mbali. Tutatembea mpaka tunyoke. Jamani umependeza. Jamani. Ndo manyoya ya mjini haya. Mambo haya. Umependeza. Jamani. Hamna bana, kawaida tu. Wewe mwenyewe unazidi tu kunawili. Na ile afu miogo tu. Umependeza. Huyu ndo mume wangu nimeongozana naye. Sasa hizi shemeji. Salama shemeji, kwema? Kwema, karibu kwetu. Asante. Za hapa kijijini? Hapa sisi tunashukuru Mungu salama. Okay, sushakaribia sasa. Basi sisi tumekuja hapa tunamtafuta mjomba, tumeshazunguka wewe hatumuoni. Sijui atakuwa analima au sijui kaenda wapi. Mjomba ameenda mjini. Kaenda mjini? Nilikuona kwa mapenzi moyoni mwangu, nikasema ni wewe tu. Ulinionesha dunia mapenzi, sikujua uhai wangu ni wewe tu. Salamu. Karibu.
Asante. Samahani. Yes, Kulikuwa kuna mtu namuulizia. Ni kijana hivi. Ni mweupe kidogo, mng'avu. Sio mweupe sana, ila mng'avu hivi. Alafu ni mnene wastani. Sio mwembamba, sio mnene. Umenifanya yani yuko size ya kati. Atakuwa nani? Labda kwa jina anaitwa nani? Anaitwa Magula. Kumbe Magula. Anakuwepo hapa na hapa ndo sehemu yake ya kazi, lakini ni kama siku 2-3 hivi sijapata kumwona maeneo haya. Sasa hata sijui kama ana tatizo gani, sijui. Ila hapa ndo eneo lake kabisa. Labda sijui unapajua anapokaa. Sidhani kama napafahamu, ila ninachojua natokeaga huku hii mitaa ya juu. Lakini kwa sababu ni mwongeaji sana, nafikiri hiyo mitaa mbele atakuwa anamfahamu vizuri. Nafikiri ukaulize huko mbele. Basi asante. Sawa, karibu. Asante, nashukuru sana. Asante. Kwa hili. Nikanyamaza nikidhani nitapona, lakini nikakumiza zaidi. Najua nimekosea, najua nimekumiza, lakini bado. Na sijui anaweza kaudi kwa lini? Hapa kwenye kurudi sijajua. Sijajua kwa sababu mimi ninavyojua tukaenda mjini, ila sijajua atarudi lini. Na sijui itakuwa kafikia wapi hizo siku 3 zote hizo. Sijajua, labda mngempigia simu. Maana tumempigia simu yake hapatikani kabisa. Ila sidhani kama atachelewa kurudi, kwa sababu kaacha mashamba yake kwa hamna hata mlimaji. Si unaona kuko tu peke yake. Hivi siku 2 zote hizo umeonana na Lasi? Lasi? Lasi. Kwani hauna taarifa za Lasi? Taarifa? Ila basi mimi mpigieni tu mjomba simu. Mpigieni tu simu mjomba ataelekeza. Dada, mbona kama kuna kitu ulikuwa unataka kutuambia alafu umeishia katikati? Mimi sina taarifa zozote, napata zangu huko Mahindi. Kwa Eline, bye bye. Asa. Tumeshafika. Kwa hiyo mume wangu. Kwa hiyo nini? Taarifa za Lasi tumezikosa na mjomba tumemkosa. Na mtu ndio anawahi kuchukua Mahindi. Kakukumbatia kwa furaha zote lakini hajakusaidia chochote. Afu ananiambia kwa hiyo mume wangu ndio tuendelee kutafuta. Acha endelee kumtafuta wapi na mjomba hayupo. Inabidi sasa turudi mjini kwa tukutane na mjomba. Sasa tunarudi vipi mjini tumeshakuja huko? Inabidi tufanye mpango mpaka tuonane nao. Hatuwezi kuondoka mpaka tumuone. Nende cha upepo. Nitakupenda. Sikupanga kukuumiza, lakini moyo haukusikiliza. Nilipotea kwenye... Bwana mdogo. Vipi? Safi, saizi. Salama, shikao. Marahaba, jambo. Sijambo. Na samani. Bila samani. Nilikuwa nauzia kwa bwana mmoja anaitwa Magula. Nimejaribu kuuliza huko, amenielekeza akasema ni nyumba hizi hapa, kati ya nyumba hizi hapa bondeni hapa. Sasa hii itakuwa ni nyumba ipi hapa? Kwa Magula? Wewe kwa Magula umeshafika mjomba. Umeona hii nyumba nyeupe? Nyumba ya pili yake ndio nyumbani kwake. Hapo chini.
Hapa hapa tu. Pita tu njia hii hapo. Umeiona hii? Nyoka tu hapa, nyumba ya kwanza, ya pili. Okay. Haya, asante. Shukrani mjomba. Asante sana. Safari njema. Asante. Nilikuamini bila kuuliza, nilikupa moyo bila masharti. Odi. Karibu. Karibu. Asante. Mjomba huyo. Magula. Karibu. Asante sana. Kwema? Kwema mzima? Ni mzima kabisa bila siku. Salama kabisa. Nimezunguka sana kutafuta. Uacha bwana. Ninakwambia tena. Yaani uzunguko kote huko. Mpaka nafika hapa. Kabla kidogo nikate tamaa. Sasa mjioni mkubwa sana. Pole bwana. Asante. Vipi lakini? Salama. Yaani hivi unavyoona mjomba. Juzi tu tumetoka kijijini. Tumekutafuta. Tumemuulizia kila mtu. Wanatuambia mjomba kaenda mjini. Nikaona tumeshachoma mafuta. Basi tulipishana njiani. Itakuwa hivyo mjomba. Nilikuamini bila kuuliza, nilikupa moyo bila masharti. Kila tabasamu lilificha kivuli. Brad, kumbe yuko kwako? Mjomba. Na unaishi naye? Ndo mke wangu kabisa. Basi kwa taarifa zilizopo kijijini, inaonekana Rasi ndo aliondoka na yule binti. Kumbe naye wewe. Ni kweli mjomba, naye mimi. Unajua mjomba kule, si unajua alikuwa anaumwa sana huyo. Afikira mtu unayemfuata jinsi ya kumtibia huyu binti, anakuambia subiria kwanza. Na sijaishia hapo mjomba. Nikaenda mpaka kwa dada yake anaishi naye. Nikamueleza mpaka dada yake. Akakataa katu mjomba. Unafikiri ningefanyaje? Na huyu binti anahitaji huduma, anaumwa, na anahitaji furaha. Nikaona namna ya kufanya ni kutoroka naye kuja mjini. Kipenzi, nimejitahidi ninavyojitahidi, lakini naona kama naenda kugonga ukuta. Nimeenda mpaka kwa dada yako. Nimezungumza naye juu ya wewe kuondoka nawe mjini. Lakini amekataa katu. Sijui nafanyaje sasa. Amekataa kabisa. Yaani hataki kabisa. Sasa vipi tutoroke? Sasa au nipende? Hapana, nakupenda. Basi tuondoke. Twende wote mjini. Usiniache hapa tafadhali. Sawa. Na ndio unamuona hivi mjomba, sasa hivi afya yake huyo nzuri na ridhisha.
unafikiri ningefanyaje? Basi niwaambie tu, nimemwachia Rasi mzigo mzito sana. Mpo wangu, mimi nafikiri hili jambo ungeachana nalo. Kama kupambana umeshapambana kutosha. Na nikwambie kitu kimoja, hata siku moja huwezi kubadilisha ardhi kuwa anga na anga kuwa ardhi. We mwenyewe nafikiri unafahamu, wameanza wazazi wake, wamemwangaikia we miaka na miaka, sio hospitali, sio kwa watabibu wa asili. Haya, wewe sasa hivi nafikiri unakaribia miaka 2 kama sio 3 unahangaika naye. Akikucha huyo, akichwa huyo. Mimi nafikiri ni wakati sasa wa kuangalia kitu kingine cha kufanya na si kung'ania kitu kimoja. Alafu nini kinachokusumbua? Kwa sababu hapa kijijini mabinti wapo kibao. Sasa kwa nini unamfanya yeye kuwa kama ndio uhai wako? Inatosha sasa mbio. Nilipotea kwenye hisia, nikapacha bila majibu. Hicho unachoniambia wewe ni sawa na kuniambia kwamba niishi bila kupumua. Sasa ina maana gani ya maisha? Alafu mjomba, mimi sina ndoto yoyote, na hicho unachoniambia wewe nikiache ndio ndoto yangu. Alafu kingine mjomba, mimi nilikuwa na wazo, na wazo langu mimi ni kwenda mjini kutafuta pesa ambayo naweza nikamsaidia yeye. Nikiendelea kukaa hapa sitoweza kumsaidia kwa chochote. Kwa mimi nilikuwa nakuomba, huko ninapoenda nikitafuta pesa zangu mimi nilikuwa nakutumia wewe, ili wewe uweze kumsaidia yeye. Naomba unisaidie kwa hilo mjomba. Kwa hiyo mjomba, upo tayari kupoteza maisha yako kwa ajili yake, si ndivyo? Kwa sababu hicho unachokifanya ni sawa sana kuharibu maisha yako. Kwa muda ambao unatumia kumwangaikia yule binti, sasa hivi ungekuwa mbali sana. Sawa, wanasema kwenye maisha mtu anapiga hatua kwa kadiri anavyoweza, na mimi nafikiri sitokuwa na sababu sana ya kukulazimisha ufikirie ninakufikiria. Kwa wacha ni kuache ufuate mawazo yako na moyo wako na Sasa mjomba, najua umetembea sana kunitafuta mimi mpaka kufika hapa, utakuwa umechoka. Naamini tuna mazungumzo marefu. Naomba tutafute sehemu pale tukae tuzungumze. Karibu. Karibu mjomba. Asante. Asante. Nilikuona kwa mapenzi moyoni mwangu, nikasema basi Rasi aliniagiza nikutafute wewe. Aliniambia nikikupata wewe ndio nimempata Glad.
uhai wangu ni wewe tu. Hakuniambia kama wewe ndio unaishi naye. Lakini hata hivyo kuna mzigo wake nikuletea. Hii ni mpe some pako. Vipi? Upo sawa? Nilikuona kwa mapenzi moyoni mwangu, nikasema ni wewe tu. Nafikiri utakuwa umeelewa nini kilichotokea. Ulinionyesha dunia mapenzi, kitu ambacho naweza kuwasaidia ni kuwapeleka kwenye kaburi lake. Kwani Lasi amekufa? Na tayari tumeshamzika. Kumbe mapenzi yako umeyachanganya na sumu kali inayoua taratibu, bila kelele, bila damu. Penzi lenye sumu kali linaniua, lakini nalipenda. Ninakunywa bila kukataa, najua mwisho wake ni maumivu. Penzi lenye sumu kali linachoma mpaka moyoni. Nakupenda hata nikilia, hata nikifa nitakupenda. Sikupanga kukuumiza, lakini moyo haukusikiliza. Nilipotea kwenye hisia, nikakuacha bila majibu. Nilikuwa vita nafsi, kati ya kweli na tamaa. Nikanyamaza nikidhani nitapona, lakini nikakuumiza zaidi. Najua